William Samoei Ruto has now got a big shock because of the following news. 197 central executive officers in various big companies have now said their plans to fire or sack employees within the next 3 months over high cost of doing businesses under William Samoei Ruto's regime. 197 central executive officers reveal plan to sack employees within the next 3 months over high cost of doing business. They have also blamed William Samoei Ruto's government for the same. Habari hii imeweza kuletwa kwako na mtandao wa habari wa Tuko News, ambapo sasa mtazamaji imeweza kuaminika kwamba zaidi ya wakubwa ama bosses Central Executive Officers 197 wameweza kutuma ujumbe wao wa kuweza kuwasaka ama kuachisha kazi employees ama wafanyakazi wao kwa miezi ama chini ya miezi mitatu ijayo. Hii ni kutokana na lile wameweza kumlaumu Rais William Samoei Ruto kwa sababu hivi sasa ni ngumu zaidi kufanya biashara chini ya his high taxation policies. Subscribe kwenye Kenya Online News utapata mengi baadaye.